Haya, karibuni sana. Asante. Ledio, feel at home. We love you so much. Unajua ile matoa nyamaza. Kukilia ndani ni mbaya, ni mbaya sana. Sasa umelia ndani. Toa nje ni machozi mzuri. Sasa sitoe. Kukilia ndani. Sasa sitoe. Sitoe ya machozi. Itoe yote sasa. Sasa imekataa kutoka ndani. Haya, sasa prepare kama kuzishia kitu.